Siku ya leo tumepata fursa ya kushiriki kikao na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Tumekutana nao leo kujaribu kuwaeleza kuhusu miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mkoa wetu wa Shinyanga, miradi ambayo inawagusa watu wa wilaya ya Kishapu. Tumezungumzia mradi wa uzalisha umeme kwa nishati ya jua ambao unatekelezwa katika wilaya hii ya Kishapu, na pia tumeelezea manufaa yake kwa watu wa Kishapu, mkoa wa Shinyanga na taifa kwa ujumla. Kadhalika tumezungumzia mradi wa upanuzi wa kituo cha kupooza umeme cha Ibadakuli na manufaa yake kwa eneo ambalo linatuzunguka, hususani eneo la kanda ya Ziwa. Lakini pamoja na hivyo tumewaelezea waheshimiwa madiwani kuhusu miradi mbalimbali ya kusambaza umeme ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga na wilaya ya Kishapu. Tumezungumza miradi ya kusambaza umeme ambayo inafadhiliwa na serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA, miradi ya vitongoji, lakini vile vile tumezungumza miradi ambayo tunaitekeleza sisi TANESCO mkoa wa Shinyanga kupitia bajeti yetu ya ndani. Leo tumekuja hapa kuja kutambulisha mradi wa vitongoji, miradi ya REA, na pia tumeweza kuwafahamisha na kuwaelimisha madiwani juu ya usalama wa miundombinu yetu ya TANESCO. Na hasa tumeweza kuwaelimisha ulinzi wa usalama wa miundombinu yetu, ambayo unajua miundombinu ya TANESCO ni miundombinu ya umma. Kwa hiyo mwenye jukumu la kuitunza sisi sote watumishi, sisi sote wananchi. Hivyo basi tunapata na changamoto nyingi sana juu ya ulinzi wa miundombinu yetu na usalama yake na usalama wa miundombinu yetu, hasa transformers na nyaya zetu. Kunakuwa na uwizi mwingi sana wa umeme, uwizi mwingi sana kwa hiyo nyaya zetu, hasa nyaya za kopa ambazo ni za shaba. Hivyo basi tumeweza kuwaelimisha na wameweza kuelewa, na sidhani kama kunaweza kutokea na uhalifu. Pale unapotokea basi tumewajaribu namna kuwajulisha waweze kutupigia kwenye namba zetu. Lengo la kuja leo ni kuhamasisha matumizi ya umeme ambao ni nishati safi jikoni. Tumeweza kuwaonyesha waheshimiwa madiwani majiko janja jinsi yanavyofanya kazi kwa urahisi na kuokoa muda jikoni. Tunaamini watakuwa mabalozi wakubwa sana kwa wilaya yetu ya Kishapu, ambao tunataka kuhama kwenye matumizi ya nishati chafu jikoni kuhamia matumizi ya nishati safi jikoni. Faida ya majiko yetu janja tumeonyesha waheshimiwa madiwani, ni majiko ambayo unakaa kwanza kwa muda mfupi jikoni, lakini pili unavyopika bado mikono yako inakuwa misafi kwa sababu nishati safi inayotumika. La pili tumeweza kuelezea gharama. Mtu unaweza ukapika ugali, ukapika wali chini ya uniti 350. Tofauti na ukitumia nishati nyingine ambazo ni mkaa au kuni, unatumia muda mrefu jikoni. Na wamefurahi na wamekubali kuwa mabalozi wakubwa hasa katika wilaya yetu hii kuendelea kutumia umeme hasa upande wa jikoni ili kutumia nishati safi upande wa jikoni. Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Blend na Diamond Lockgin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone. Bidhaa yetu hii Hanson's Choice ni brandi yenye hadhi ya kimataifa ambayo ni rafiki kwa mtumiaji, haina harufu mbaya, haina mninginio na ladha yake ni ya kipekee kabisa. Bidhaa zetu ni bora kabisa, viwango vya kimataifa, na ndio maana bidhaa zetu popote itakapoenda lazima mtumiaji ataikubali. Bei zetu ni rafiki kwa mtumiaji, sio bei za kumuumiza mtumiaji. Kwa hiyo ni bei ambayo Mtanzania wa hali yoyote anaweza kupata kitu kizuri kwa bei ambayo haimuumizi. Kwa vinywaji safi na ladha bora, chagua East African Spirit kwa uzuri na ladha halisi.